Abana. Sisi alikuwa tuiko manenda kabuzi, tuiko na manenda. Anakwambia vitabu, sasa mweleze kumkoma ndani. Abana, mimi sijui yake hiyo. Hiyo alikuwa mzee. Unaona nini? Mheshimiwa. Mzee anaitwa wenzi yake. Yuko mtoto ya mwenzi wetu marehemu kabla yangu msijui. Amekufa. Chakua mwenda simu. Na mama ya huyu anafanya nini? Anatoa manguo one by one chini. Nasikia? Paka anakimbia mbele. Bali msa alikuwa anakunywa chai saa sabi anakimbia. Naita msa kuja. Mzee anakuja kitu nini mama anakuja? Sasa mzee anakuja. Nasema kwa mlango. Mama ndio hiyo andawa ya chini. Nasema mimi nataka lani nini? Nataka lani mtoto wa mwanziani. Mama yake siku ya Mungu baada anapenda anasema mwanzi yangu unatoa mtoto wangu nguo ili kiwajamini. Mama yeye analia. Sasa hii mtoto nakuwa mwenda simu msingi. Mama nani mama? Ah, mama ya kijana mama ya kijana mwenye mkonjwa. Mama ya huyu ndiye anatoa nguo. Mama ya mwame. Sasa mama yule mwenzi yangu anasema, "Oh, mama inatoa." Analia mpaka mama ya huyu ya msingi wetu mwenye pato kusata sasa. Namwambia, mama, unatoa mtoto wa mwenzi yako nguo hiyo hata kama Mungu na mnakani, hata sisi tutasa bado mtoto wako." Ila anakana. Msee sasa anakuja anamwambia, "Wewe mwanamke hiyo lana hiyo ya nyumba yako." Na msee hapa utani anaanza kunywa chai yake. Sasa sana shaka. Ima ni nakana kumbe wanaume nafanyanga hivi. Kuna wanawake, nakuja waje wanawake na kwenda na watoto. Sasa yuko pegane msumba. Ya banka na huyo. Na msumba msasa. Chai. Katika mi maneno hiyo mzuri kabisa. Mimi sasa baye siapa? Aenda hapo nyumbani. Siamba. Hiyo siamba bana yake. Siamba ni watoto ile na safuruka hiki. Abana huyo. Sawa, atauliza wewe maswali. Mimi ya banta. Lakini kugana mimi ndio nikutumia banta. Haya. Nyakata. Mimi sasa mimi aye sana. Sawa, atauliza wewe. Kuchinja kondoo. Kama matumbo unaisika kwa kaburi ya mama yetu. Na hiyo vijana wengine wande ukawase osha hao na damu. Ulikuwa unaenda fanya hiyo vitu vyote na nini? Ndikuwa bibi yangu hiyo. Hiyo mimi nafanya maneno yangu, yangu ni wazee wengine, tunajua mambo yetu sisi wazee. Hii watoto hii mimi nasema mimi na wewe suggestion take basi kio. Mkiwa hapa hivyo mzee ndio sasa saisi yangu atege masikio. Na yeye atakuwa sasa. Wewe mzee, wacha wewe kusikia. Kweli maneno hapa hivyo maneno namna hii. Mimi niliona wimu watoto ya huyu. Yuko watoto gani? Bibi wa kijana. Iko ndugu yake hapa ya huyu. Watoto gani? Na msichana mmoja na kwa gani? Hawa yote iko pita kwangu. Paka mimi nasema mama yao alikufa kama zatukana watoto hii au nini? Na hii watoto ni yangu. Kwa sababu ndio nasema pengine. Wewe mzee, kapata kondo. Tuombe masamaha kwa huyu maiti. Hii mbona hiyo? Alafu sisi wazee tunakuja kuombea hapa. Pengine watoto hii inakuwa mkorofi kwako mzee. Pengine mama yao alikufa na maneno mengine kwa watoto hiyo. Shauri watoto hiyo hapana kamata na mimi. Na kwa mbaya sana. Paka ile msichana ya ndate hao na kaita. Na mwambia hao ati mimi ndio sasa mama yenu. Shauri mama yetu alikufa. Sasa ndio mimi mama. Na hii mtoto hii kitu hii tena. Tungala na Yesu kukanya kusini. Alapo kweli. Yeye ndasa fungusa hata wanawake wote. Na yeye nakuwa muhuni. Na paka saa hii mpatu yeye natetea kwa mbele yako iko na roho ngumu, wacha yeye alale kwa serikali. Aliweka rumande pale ya kuweka watu wafoi kwa kuweka yeye.